majani ya mboga chukua kiasi 21 saba inategemea wewe, chukua kama 21 hivi blend ile, katika ku blend kwako upate nusu lita, sawa eh? Upate nusu lita, ukishapata nusu lita ile chukua unga wa, ule ubuyu unga wake topa eh, mashuq bubar unaitwa, mashuq baubau, so bubar ni boga, mashuq baubau albaubau shajaratul baubau unaitwa mbuyu. Sasa ile mashuq letu unga wake ule ubuyu unga wa ubuyu, kijiko cha chai kile full, korogea kwenye ile glasi ya majani haya ya mboga, au rako bubar, majani ya mboga, korogea ule mbuyu, unga wa ubuyu, kijiko full, korogea kwenye ile glasi barabara, kunywa asubuhi, kunywa jioni, kunywa usiku au kunywa usiku. Tumia hiyo, wewe una matatizo si ya miguu, matatizo si ya nini, wengu si la shida, pressure na viungo dhaifu eh, kwanza inaimarisha vile vile hizo vile vilivyokutajia vyote vile vinaimarisha ile nini, mishipa ya uume. Poa, inaimarisha ile mishipa kuwa uume legelege. Sawa eh? Usimame barabara. Ule bwana unatakiwa bila kushikwa, unakwenda wenyewe unazama. Sasa ukiwa tena mpaka ushike, fanya hatua ya haraka. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa